So, kwa mfano, you have two glass plates which enclose a wedge-shaped air film. Okay, una two glass plates. Glass plate ya kwanza hii hapa chini. Glass plate ya kwanza, ya pili hiyo hapo. Kwa hiyo unatengeneza angle fulani theta. Okay? And are separated by a wire 0.04 in diameter. So kuna waya huku ambao ni 0.04 diameter meters, okay, millimeters. A wire of 0.04 millimeter diameter, okay, and at a distance of 10 or 0.1 meter. Okay, usually the angle is small. Okay, usually the angle is small. So wanavyosema diameter ya huo waya, it means, unajua inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hapa kulikuwa na plane. So akalaza ule waya. Sawa, ule waya una ndo kama unaingia kwenye kompyuta. So tuashume ndo unatokeza hapa. So unakuja outside the computer. Sawa? Hicho kidoti ni kama kinaingia ndani. Huo waya umelazwa hivyo. So ile nyingine tukailaza juu ya huu waya. Okay, so that the diameter ndio hii height. Okay? Diameter ndio hii height ya hapo. Okay? Kwamba hii ndio diameter. So tuseme this, huu ndio waya ambao waliuweka hapo. Ambao diameter yake hapo ndio height yetu ya hiyo triangle. I think it is now clear. Yes, calculate the fringe width. If monochromatic light wavelength Neo from a broad source that falls normally on the film. Okay? So we were supposed to calculate the fringe width. You remember nilisema, nilifundisha na nikasema wanapenda kweli kuuliza this formula here. This formula. Okay? S ni sasa na wavelength divided by 2 times theta, ambayo ni separation ya fringes au width ya fringes in other words. So S ni sawa sana wavelength divided by 2 tan theta. Okay? So tunatakiwa tutafute S which is the separation between the fringes ambao ni fringe width. Okay? Ndo fringe width. Ndo hii S fringe width or separation between the fringes. So wavelength tunayo, 2 tunayo, 2 ipo. So tan theta tunaweza tukaipata kwa sababu tumepewa the adjacent na opposite. So tan theta tunajua ni e divided by e. So from here we can get tan theta, tunaweka hapo, tunapata our value ya s. Okay, tunapata our value ya s as it is shown hapo 0.074, huku s yeye ndo ameleti ndo beta. Okay, ndo s yake fringe width. So just like that. Again, we have a broad source of light illuminates normally two glass plates here that are two glass plates that are 120 millimeters long that touch at one end and are separated by a wire as usual. Conditions ni kama hizo hapo. Okay, in diameter at the other end, how many bright fringes appear over the 120 millimeter distance? Okay, over the 120 mm distance, how many bright fringes appear? So we know that separation, kwa sababu tumesema zinajiarrange namna hiyo. Okay, this is the wire ambao diameter yake ndio height. Okay, so hii ndio glass plate ambapo fringes zinakuwa zinajiarrange. So I wish ningekuwa naweza kuchora 3-dimensional body, but maybe I can try. Inakuwa inaonekana kitu kama hichi. Sawa. So zile fringes kwenye hii slab ya chini ambayo tumeilaza, kwa sababu inakuwa ni vioo, tukiangalia kwa ndani hivi tutaona zimejiarrange zile fringes. Okay, so kama total distance ya sehemu ambapo tunatakiwa ijiarrange, tumesema the length of glass plate ni ngapi? 120 mm. So tukijua width, kila fringe inachukua upana kiasi gani, tunaweza tukajua the number of fringes ambazo tunaweza tukatengeneza. Okay, so tunatumia formula yetu ya kutafuta fringe width au separation between one fringe na the other, tunapata jibu letu. Okay,
Tukipata jibu letu hapo ambalo ni tunapata tukikalculate hapo, okay, to put in the numbers you get the fringe width, then it means the surface ambayo ipo available kwa ajili ya kupokea zile fringes tunaigawa with the separation a width ya one fringe, so then we can get the total amount of fringes. So tunasema kwamba if S ni kwa one image, okay, S the separation au width ya fringe ni sawa sana, one ni kwa one fringe. So tumepewa plate ambao hizo zinabidi zijiarrange ni 120 millimeters. Je, yeah, tuta form images ngapi? So okay, cross multiplication run x ni sawa sana 120 divide by s au beta ambayo ndo s yetu, yeye kwake ameweka ni beta. Again we have two wires with diameter hiyo na hiyo hapo are laid parallel to each other and 2 cm apart on a piece of plain glass. Another piece of plain glass is laid on top. Okay? And monochromatic light of wavelength here falls normally on the glass plate. So you're having one wire and you're having another wire. Moja ina diameter kubwa kuliko mwenzake. Okay? Then we unalaza glass plate hapo. Okay? Remember diameter huyu hapa inaenda paka hapo. Okay. Then height inakuwa ni diameter ya wire. Okay, call this wire 1, huyu wire 2. So diameter or the height yetu ya hii triangle ya wedge inakuwa ni diameter 2 ambayo ni kutoka hapo mpaka chini minus diameter 1. You can see hapa paka hapa ni diameter 1. Okay, because height yetu inaanzia hapa kwenda juu. So lazima tutoe yaka ka distance ambapo kuko chini akatumiki ambako ni diameter 1. Okay, then everything proceeds as normal. So we have two wires, diameter is laid parallel to each other and 2 cm apart. So these are 2 cm apart, so in 0.2 meters. So we can get the angle and whatever that you ask. So we are told to calculate the distance between two consecutive bright fringes. So again, we are looking for S, ambayo for this case here amelete ni beta. Sio angle, hii ni angular separation, ni separation between one fringe na the other. So tuna wavelength, okay, tuna value ya 2 hipo. The value ya tan ni sawa sana tan theta. So hapa you should be careful, tan theta ni sawa sana D2 minus D1 divide by 0.2. Okay, nimeamua kuweka 0.2. Yeye ameamua kutumia kwa sababu hata distance zilizotumia huku juu zikiwa kwenye centimeters vile vile. But to be safe it is better to convert them into meters, zote ziwe kwenye same. So you can see ni D1 minus D2 minus D1 divide by 2. So you can see the only trick hapa ilikuwepo ni kujua jinsi ilivyojiarrange na kupata this separation hapo kwamba ni diameter 2 minus diameter 1. So we have Newton rings experiment. The radius of curvature R of the lens is 5. Its diameter is 20 millimeters. How many bright fringes are produced in the reflected rays? And B, how many rings would be seen if the arrangement were imaged in water with refractive index U up? So we know that for bright fringes inakuwa na zile halves. Kwa hapa ametumia minus, kwa kumbuka for ukitumia m minus hiyo n inakuwa inaanzia 1 0 1 2 3 na kuendelea. Ingekuwa ni plus ya half ingeanzia 0. So we are asked how many bright fringes are producing the reflected ray. So we should solve for the value of m. Okay, hii value ya n ndio itamaanisha hii ni fringe ya ngapi. Tukijua fringe ni ya ngapi, so tunajua ziko ngapi. Tukijua hii ni fringe ya 6, tunajua maximum ilikuwa ni 6, so ziko 6. Tukipata value ya m sio ni 7 au ngapi, tunajua tuna evaluate namna hiyo. Okay, so
if we are having your arrangement, formula yetu inasema hivi as it is shown hapo. So we are having the diameter of the lens. This is the diameter of the lens. Tumepewa radius. So actually this is the radius of the lens. You remember, this was the radius of the lens, Rn squared. Ilikuwa ni Rn squared. So hapa sasa na Rn squared. Ukiamua kuweka kwenye diameter, it's your choice. So Rn squared ni sasa na R. Hii ni radius ya lens. R ni radius ya curvature. Okay? Ni radius ya curvature. Kwa hiyo tumeambiwa lens ni 5, ndio hii hapa, and it's radius of curvature R. Hii 5 ni ya curvature. Okay? Hii 5 ni ya curvature, na diameter ya the ring, the lens itself ni 20. So kwa vile hapa tuna formula radius, tunachukua 20 divided by 10, divided by 2 inakuwa ni 10. Okay, kwa sababu tunatumia the radius. So if we put in the numbers and solve for the value of m, tunakuja kupata kwamba m ni 33.956. So we cannot have fractions. M yetu maximum it means ni 34. Okay, kama hiyo ni 34th, it means iko 34 rings zinakuwa produced. Okay, kwa sababu m yetu ni 34, and you remember n yetu ilikuwa imeanzia from the beginning 1, kwa 34 inakuwa the exact number 34. But however, tukiimeze kwenye maji, okay, tukiimeze kwenye maji, tunafahamu that a refractive index ni sawa sana wavelength in air over wavelength in water. So in place ambapo tulikuwa na wavelength in water, kwa sababu hapa itimiza kwenye water, tutumia wavelength in water. Ni sawa sana wavelength in air over refractive index. So kwenye formula yetu, sehemu ambapo kulikuwa na wavelength, okay, sehemu ambapo kulikuwa na wavelength hapa, tuna substitute wavelength divided by n. So this time hii wavelength ni ya air. So kwenye formula yetu hii inakuwa ni wavelength ya in water. Okay? Kwa vile ilikuwa ni air, hii ni wavelength in air. Kwa ikiwa kwenye water, hii ni wavelength in water. So wavelength in water ni sawa na wavelength in air divided by refractive index. So tuna substitute hapo, sehemu ya wavelength tunaweka wavelength in air divided by refractive index. So unaona wavelength in air inakaa hapo divided by refractive index, inapanda juu. So tuna wana kitu kama hicho. When you put in the numbers and solve for the value of m, unapata ni 45 rings zinakuwa produced. Again, you have a light source emitting two wavelengths. Wavelength 1 and wavelength 2 falls normally on plano convex lens of radius curvature R resting on a glass plate. It is found that nth dark ring due to wave 1 coincides with n plus 1 dark ring due to wavelength 2. Show that the radius of nth dark ring of wavelength 1 is given by you. So in the conceptual question, you can solve this. But trick ni hapa tu, the keyword iko hapa. It is found that the nth dark ring due to here hapa coincides with n plus 1 dark ring. So ujanja tu uko hapo. Okay? Ujanja tu uko hapo. So we have the way alivyo solve hapo, you can try it on your own na kuona namna gani tutapata. Unfortunately, sio kama sehemu zilizopita kwamba tulikuwa na value za x. Well, at least kwenye air wedge perhaps kuna value ya x pale, lakini hapa kwenye Newton's rings hamna value ya x. So value yetu ya x kwa huku ndio radius ya ile big curvature. So if they coincide, it means zina form ile curvature inakuwa na the same diameter. Okay, ile curvature inakuwa na the same diameter. Cause inakuwa zina match kwenye radius ya nth ring. As you can see, ni radius ya curvature na hii ni radius ya nth ring, ile ambayo ilikuwa hapa. So tunajua Rn ni sasa na Rn plus 1 according to the data given. So if you equate Rn sasa na Rn plus 1 using the expression ambazo unazifahamu, you should be able to get this. So you can try on your own cha kupima
if you umezizoea hizi formula tayari, so they should be in your fingertips. So we have an interesting complicated question kidogo, sawa. In this question we have a convex surface of radius 200 centimeter. So apart from the surface ambayo inakaaga hapa, kabla tujaweka lens yetu tumeweka another convex surface. Okay, another convex surface hapo ndo tukaweka lens yetu juu, unaona. So convex surface of radius 200 centimeter of plano convex lens rest on a concave spherical surface of radius 400 centimeter. So hii concave spherical surface ina radius ya 400 centimeter. Na Newton rings are viewed with the reflected light with wavelength u up. Calculate the diameter of a bright ring. So you should now know kwamba our air wedge mwanzo ilikuwa ni between our lens na the horizontal screen ambayo iko ina touch the ground, but now we have the curvature ndo reference yetu. It means air trapped itakuwa ni this region. Okay, air itakuwa trapped in that region, ndo itakuwa ni reference yetu, kwa sababu ndo imerest kwenye plan convex surface, sio tena a flat surface kama ilivyokuwa mwanzo. Okay, mwanzo ilikuwa flat surface, so air ilikuwa trapped mpaka huku chini, but now we don't have a flat surface, we have the surface ambayo na yenyewe iko curved. Okay, so air that is trapped in between B na C. Okay, so to get BC ni sawa na BD minus CD. BD ni kutoka hapo mpaka hapa chini kwenye surface ambayo ingekuwa flat ambayo tumeizoea BD, minus BC ambayo ndio minus CD ambayo ni distance kutoka the new convex surface ambayo tumeiweka mpaka kwenye the old horizontal surface ambayo tumeizoea CD. Okay, which is equal to T. Tunapata BC ambayo ndio T yetu. You remember kwa ile ya kawaida ambayo ingekuwa hivi, T yetu ilikuwa between the horizontal na the lens, but now since we are having another lens, T yetu inakuwa between the lens na the convex the curved surface. So we know that what is the definition ya T. Okay, what's the definition ya T? From here T ni sawa sana radius ya nth ring divided by the 2 times radius ya curvature. Okay, so to get BD ni T ambayo kungesingekuwa na hii curve, ingekuwa tu tuna hiyo lens peke yake na horizontal surface ambayo tumeizoea. So kwa vile tumeshasema T ni sawa sawa na radius ya nth ring divided by 2R. Okay, divided by 2 radius ya curvature. Ingawa kwenye haya maswali radius ya nth ring ndo wameilebo simbo kama ya row. Okay, simbo kama ya density. Okay, we know that kumbuka ni rn squared. Okay, this was rn squared, this was rn squared, so ndio maana ni sit up ikawa na recall. So this is rn squared, so hata rho ikiwa kutumia rho inakuwa ni rho squared. So for bd tunakuwa na radius ya nth ring sawa divide by 2 times the radius of curvature. Yeah, we call this R1. Let us call the radius of curvature of our lens ni R1, na R2 ni radius ya curvature ya the curved surface ambao our lens imerest pale juu. So when we are speaking of BD, ni kesi ambayo tumezoea kuanzia kwenye horizontal surface mpaka kwenye lens yetu. So if we remove this, inakuwa ni kama kesi yetu ya kawaida. So inakuwa ni Rn divided by 2 R1, kwa sababu tuna refer the first lens na the horizontal surface. Kwa hiyo inakuwa ni Rn squared ambayo ni rho divided by 2 R1. Lakini tunatoa CD ambayo CD
ni as if lens ya juu haipo, so imebaki lens ya chini or the curved surface ya chini na the surface. So again the formula inayotumika ni hiyo, rn squared r ya nth ring squared divided by 2, lakini this time tunatumia curvature ya radius ya hii lens. Okay, tunatumia radius ya hii lens, radius of curvature ya hii lens ya pili kwenye CD. So tunakuwa na 2 ala 2. So if we fact out rho squared, okay, rho squared divided by 2, tunapata ni 1 over 1 minus if we fact out rho squared, rho squared divided by 2 zote ni common, so tukizitoa nje ndio tunabaki na 1 over r1 minus 1 over r2. But we know kwamba the same formula ya 2 rt ni sawa na rn squared. Okay, but we know 2t ni sawa na n times wavelength, so 2 times t, t ndio hii hapa. Okay, rho squared divided by 2, 1 over r1 minus 1 over r2 brackets ni sawa na n times wavelength. Okay, for the conditions za swali hii, n ameleta ni m ili asichanganye, kwa sababu n tuiache refractive index, kuna sehemu tutatumia refractive index, so tuiache n iwe ndo refractive index, m ndo iwe value zetu zile za 0, 1, 2, 2, 3 na etc. So our n ambayo tumeizoea for this case tutaita m kwa hii swali, kama tulivyozoea rn, this time tumeita rho. Okay, the symbol is called rho. So from here rho squared 2 na 2 zina cancel, ni sawa sana m wavelength divide by 1 over r1, hii inakuja this side, minus 1 over r2. Lakini kumbuka our surface haikuwa the horizontal, our surface ilikuwa ni curved surface. Kwa vile na yenyewe ina reflect the lens tutakaotumia, sawa, the lens tutakaotumia ina refractive index pale, ita refract ile light. So we know ni sasa refractive index ni sana wavelength in air over wavelength in the curved surface. So wavelength in the curved surface ambayo ndio hii tunaotumia hapa, kwa sababu yenyewe ina refract, so what interference is formed as a result of refracted ray kutoka kwenye curved surface. Okay, kwa sababu ikifika hapo ina reflect na kurefract at the same time, so ni sawa sana wavelength over refractive index. So if we introduce hapo inakuwa ni m wavelength ya air over refractive index n, 1 over r1 minus 1 over r2. Okay, namna hiyo. So we can see it's what they have written hapa. Lakini hii ni kwa dark fringe. Okay, ni kwa dark fringe, lakini sisi tumeambiwa bright fringe, so lazima m hapa tubadilishe, inakuwa ni m plus a half. Ukiamua minus a half ni wewe, as long as you define m yako inaanzia wapi, inaanzia 0, inaanzia 1. So for this case tutafanya kama walivyofanya m minus a half na hivyo. So we know for this case m inaanzia ni 1, 2, 3, etc. So in the present problem ulipewa m ni 8. Okay, tuliambiwa ni 8th fringe diameter, 8th bright fringe. So diameter mth fringe ambao ndo radius hapa tulikuwa tuna kumbuka hii ni radius. Okay, sisi tulikuwa na radius ya nth ring, lakini since we are no longer speaking of n tumeacha refractive index, we are speaking of mth ring. So huku tulitumia symbol ya density ya rho, so rho ni m da ni radius, hii ni radius ya mth ring squared. Tuki put in the numbers, m tunayo ni 8, 8th bright fringe ni 8, wavelength tunayo, refractive index tulikuwa tumepewa 1 according to conditions za hili swali, r1 tumepewa, r2 tumepewa, so tunapata the answer inakuja kuwa 0.85.
I think. So if you put in the numbers, sijui ndo hii ameandika hapa, I don't know. So you can just put in the numbers yourself now, solve for the value ya rho m. Kwa hiyo ndio inakuwa ni radius ya okay. Nimesha mwelewa alichofanya hapa. Okay, alipata the radius m, so aka multiply na 2 hapa, ndo akapata diameter 0.85. So you can try and see, but like the concept and the most important thing ni uelewe jinsi ulivyofanya.